because you stood your ground. The church stood with us. Kanisa ilisimama na wanasiasa. Na tunapoketi hapa, Mheshimiwa Serem, Mheshimiwa Kogo na Mheshimiwa Dr. Tegla Tum, we voted no on the floor of the National Assembly. Sio kwa sababu kingine, because we had read the BBI very well, the script. Though most of the wananchi hamukupata, waliweka website. Now you know very well that less than 20% of Kenyans can access information on the website. Meaning, it was very mischievous. Walitaka watu wasijue, au namna gani. Na tulisema no, kanisa pia mulisema hapana, uketi chini na muongee. Judges of the High Court walisema no, hii kitu sio nzuri, null and void. Na watu ya rege, tunajua jenye wanatumianga, sitaki kusema hapa. Tunajua jenye wanatumia. Watu ya kanisa, munashikanga Biblia vizuri. Wakasema hapana, tunaenda kwa mambo ya, tunaenda kwa Court of Appeal. The Court of Appeal has spoken very well. And they spoke the word of God. And you'll realize that I think those leaders who wanted to promote division through building bridges. When you say you want to build a bridge, you must bring everybody. Why do you build a bridge for two or three people and leave the rest? Is that building bridges? You're not building bridges. I think kama ingekuwa building bridges ya ukweli, Deputy President angekuwa katikati, wananchi wote angekuwa katikati, Archbishops wangekuwa katikati, na sasa tungekuwa na kweli building bridges. Au namna gani? Lakini building bridges kwenda sehemu moja, sio kitu nzuri. Na tunasema hapa leo, kama viongozi, chenye serikali nataka ifanye, ni kuona ya kwamba ianze kuhudumia wananchi. We have serious problem of COVID now. Mass vaccination ianze. Tuone ya kwamba watoto congestion in schools. Saizi tunapoongea, wanafunzi wengi katika mashule zetu. Hawana madarasa, hawana dormitories, hawana vitu vingi. This is the time to invest that money in constructing classrooms. This is the time to assist people who have not been vaccinated. Watumie hiyo pesa. Na la mwisho, waone ya kwamba amani imedumishwa na, na watu ambao wakulima wameweza kupata bei ya mazao yao. Kahawa, chai na miwa. That is all. Na mnajua kwamba hata sisi katika Jubilee vile tulifanya campaign, tulizunguka nchi hii. Nataka shukuru kanisa kwa sababu mlituombea. Tulienda sehemu mbalimbali mpaka Kakamega, mpaka kule Mombasa, mpaka kule Western. Tulikuwa nasema umoja wa kitaifa. Hakuna kitu kingine, na bado nasimama hapo. Hata kwa UDA bado tuko kwa umoja wa kitaifa. That is why we are talking about bottom up approach. Na hiyo ni kazi rahisi. Ili nishikwe muda sana, wacha niseme tu kitu kimoja. Tulipoanza kazi kama walimu, samani.